they bring all these items home, the memory bag. I've been issuing out the badges, so don't feel like my child is left out or this or that. We really want to nurture the most responsible, the well-groomed. We don't mean that others are not doing well, but we want to them to know that out there, there's some competition. Then wajiriwa upata 50,000, uweza kulaunch the book. In fact, nilimwacha kwetu Nyahururu, nikapanda gari nikakuja Nairobi. Today, nilienda kwake after launching the book, nikaenda nikamwambia, guka na hii kitabu. Akaniambia, guy, guy. Nikamwambia hii kitabu liyo nilikuwa nakwambia. Akaniambia, sasa, hey, noamaki. Nimeshtuka sana. Akaniambia, sasa juzi nilikuwa nimechoka sana na hizi vitabu. Nabeba vitabu, watu hawanunui. Imara najikuta nimechoka sana kuandika hizi vitabu. The appointments zimekuwa mingi sana, so I'm tired in my life some. Nikaenda nikaambia Guka. Guka, mimi nasikia kuenda nifanye counseling psychology. Nikifanya counseling psychology niende niajiriwe mahali nipate kazi. Akaniambia, "Ate, unataka kuachana na kuandika vitabu? Nimekuambia uwe tiachana na hizo vitabu, Mungu atakupea nguvu." Ananiencourage kwa saizi kwa sababu aliona it is possible. For you, this is the typical. Sasa unakuja unaenda mtoto wako anakuja anakuambia mimi nataka kufanya hivi, then unaanza kumwambia hautaweza. It's like this. The bottle is full of water, full of desires, full of imagination, full of revelation, but ukimwambia hautaweza, you are pouring what is within your child. You are pouring what is within your child. Akikuja for the first day akwambia nataka kukua musician, unamwambia hautaweza, unamwaga kidogo. Anakuja siku nyingine anakuja anakuambia mimi nataka kukua ati mwandishi wa vitabu, unamwaga kidogo, unamwambia hautaweza, hata hujui kuandika, hata mrafikia mtu anakuanga hivyo. Anakuja anakuambia mimi nataka kukua mwimbaji, mimi nataka kukua actor, mimi nataka kukua sijui programmer, mimi nataka kukua mtu atatengeneza magari. Unamwambia unafikiria gari zinatengeneza ngo hivyo. Unamwaga kidogo, unamwaga kidogo. At last itakuwa imeisha botro yote. Ikiisha, sasa hapo ndio itakuwa umefika form 4, itakuwa umefika, tumeona imefika P grade 12. Utakuwa umefika grade 12, but your child is full lack of desire, no determination in life. And this is the case. Ukiezaenda to our society, you will find that there are so many students when you wako mpaka university, but no desire, determination, no desire at all. So this is what I mean. So, this is what I mean. This is what I mean. I basically mean this. Senye mtoto amekuja na amekwambia ako kakitu kadogo, ama umeona ako na hiyo kapashon kadogo, just protect that thing. It's a revelation comes from the Lord. But then, nitamalizia na this word. When Jesus aliona disciples wanafukuza watoto, aliwaambia, tafadhali, wacha watoto wakuje kwangu. The Kenyan parents, the parents that we have. When we were in class 4, we were taught how to make barrel shots in home science. Aliwaambia, tafadhali, wacha watoto wakuje kwangu. The Kenyan parents, the parents that we have, are the parents wenye wanaambia, watoto msikuje, msikuje kwa glory. The purpose that within your child is what the glory that is attracting God, blessings to your child. Whenever you protect those dreams, whenever you protect the passion, the gift within your child, then you attract God's blessings. But then, this is my word for you, is that you have to pray for your child every day. And prayer goes in hand with your faith. And we cannot praise God without faith. The language of God is faith. If I want to go to the